zangu wakaamua kupora mali zote. Na pengine polisi wamekuambia nini baada ya? Polisi saa zile ulikuwa hapa ni wewe unatoroka nini msimusimame mko na bunduki mlango inavunja hawakusimama. Na pia nimempigia OCS saa hiyo pia nilimpigia OCS nikamwambia hao watu sasa wako kuvunja mlango wananiambia sawa. Napiga baada ya dakika 5 sawa. Wako kuvunja wamevunja sawa. Sasa walituma polisi after 30 minutes kama watu wameshamaliza. Wameshamaliza hata kubeba vitu ndio polisi nafika. Na mwisho unawezaje wahisi hawa leaders wetu? Tunasema nini, hii ni uharibifu tu, hakuna mambo ya maandamano. Na kama tuseme mimi nini property yangu, mali yangu, mimi nilimkosea nini, nilikosa nini, nilifanya nini? Nilifanya nini? Kosa gani nilifanya? Sasa hii ni kazi gani? Utaendelea namna gani? Hii ndio mali yangu. Nitaenda wapi? 15 million, hii duka ilikuwa 15 million ndani. Kitu sasa hivi tumepata ni box 2-3 ndio imebaki hapa. Imeenda, nitatafuta wapi? Kwa nini serikali halindi mali? Kwa nini serikali halindi? Ama serikali hakuna ni ama nini? Jamani, hii sasa hii ni kazi gani? Pole sana. Sisi kama mfanya nilifanya makosa nani? Nilimkosea nani? Nani nilimkosea? Hii ndio hii. Kama ni maandamano, kama ni shida watu wote, ingefaa kwa watu wote andamane kwa maandamano ya amani. Na hii sio maandamano. Hii ni wizi. Wote kwa hivyo hakuna mambo ya maandamano. Wakisikia tu maandamano basi hiyo ni wizi tu. Radio ni wizi. Hakuna mambo ya maandamano. Pole sana. Natumai utapata usaidizi. Pole sana.